Na mtazamaji, tunaendelea hapa tukiwa katika Mwenge wa Kaunti. Katika siku ya leo tunaangalia maswala ya uongozi katika kaunti zetu 47, na tunajaribu kuangalia ni vipi wananchi watapata maendeleo zaidi kuliko malumbano ambayo yanaonekana. Ni malumbano ambayo yanaletwa kwa sababu ya ubabe wa kisiasa, ni malumbano ambayo yanaletwa kwa sababu ya ndoto ya uongozi, ama ni malumbano ambayo yanaletwa hasa kwa sababu ya uongozi ambao haujaridhisha? Ni maswali mengi ambayo tumekuwa tukijiuliza, na naamini kwamba baada ya kipindi kukamilika utakuwa umepata taswira kamili, shida iko wapi na suluhisho litapatikana vipi. Tuje kwa Ruga ambao naona umesubiri sana. Nasubiri ili kuweza kuchangia katika hii. Nafikiri umeweza kuyasikia mengi ambayo yanaendelea. Ni kama tushapata picha ya tatizo liko wapi. Je, tuna uwezo wa kupata suluhisho? Rashid, niseme uwezo tunao. Na uwezo kuna njia kadhaa. Manake kwa kila tatizo mwaweza kupitia kwa njia kadhaa. Kutoka hapa kwa Danieli kuna njia kadhaa unaweza pitia, hata unaweza pitia mpaka na kura, lakini bado utarudi Nyeri. Pitia hii ya Moranga utaenda Nyeri. Utapitia hii ya Sagana utaenda Nyeri. Kwanza niseme hivi. Kila mtu sasa anaweza kuona ni kwa nini wawakilishi wa wadi wanataka masuala ya maendeleo ya wadi yafanywe kisheria. Na ndio twasema kila mwakilishi, hii mambo ya wodfat itaweza kuleta suluhisho kubwa sana kimaendeleo. Manake MCA yeyote kajaenda pale kujiwakilisha, ni watu wake anawakilisha. Na iwapo atakosana na gavana na watu wa wodi nzima wanyimwe pesa za maendeleo kwa sababu gavana na mwakilishi wadi hawasikizani, tutakuwa tumeanguka kama nchi. Kwa hilo tutalitilia mkazo sana. Kwa bahati nzuri ndio nikasema rais wetu na naibu wake na serikali yetu wanaunga mkono. Jambo la pili ni ile autonomy ya assemblies zetu. Na hilo pia rais wetu ashakubali. Manake nimekuambia mimi niko na wadhifa pale kwa chama. Na baadhi ya ma MCs wetu wa chama cha UDA sasa wamekuwa wakinipigia moja kwa moja. Wananiambia mimi kwetu kuna mwingilio fulani kutoka kule nje, kutoka kwa ofisi ya gavana, kutoka sijui kwa wapi. Mimi nalipa kwa chama, nimenyimwa uongozi wa kamati. Yale ndio mambo ya mwingilio ambayo hatutaki. Na unaona wakati mwingine assemblies zinafinywa kwa sababu bajeti ya county assemblies na ile ya county executive inakuja ikiwa imeshikana. Kwa hivyo mnaweza kuwa bajeti yenu inaweza kuwa blocked kama hamchukui ile msimamo wa kufuata pande ile. Bahati nzuri pia rais na bunge zetu, wale viongozi wetu, manake sisi chama cha UDA ndio tuko na wale wajumbe wengi zaidi kwa bunge kuu na bunge la seneti, pia hilo linafanya na tunataka litatuliwe. Nije kwa kuambia kuna kitu moja nitaomba viongozi. Uongozi ni kitu cha kupita. There is no permanent leader in this world. Watu walikuja hapa wakatufinya sana wakiwa kwa Jubilee na ukubwa wao. Leo hii wanatuangalia kwa televisheni wakiwa manyumbani mwao. Hawako kwa uongozi. Wanaona wengine wakiongoza. Ni vizuri kunyenyekea kwa Mungu. Na tujue vile mzee Mwai Kibaki alikuwa anasema, uongozi sio nafasi ya kuonyesha ubabe wako. Uongozi sio nafasi ya kwenda pale kujipatia hela nyingi ama kujionyesha vile wewe ni mtu wa maana sana. Uongozi ni nafasi tumepewa na Mwenyezi Mungu na wananchi tuwatumikie. Wakati tunakuja pale tumeanza kupigana, tumesahau maendeleo ya waliotushagua, tunakasilisha hata Mwenyezi Mungu. Ni jukumu letu kama viongozi, lazima tukae chini. When you are the governor of a county, and I want to congratulate, nataka kupongeza sana gavana wangu, manake anatuitaka sisi sote viongozi wa county yetu, tunakaa hapo tunamsikiza, anakupatia nafasi, unadifana na yeye, mnaongea mpaka mnasikizana. Nataka kuomba wale county
leaders, county governors, nyinyi ndio viongozi wetu namba moja. County ikianguka, mtu wa kwanza kushika blame ni wewe governor. Manake kama sisi kama MCEs, we cannot summon a governor. Governor ndio kutuita, tudefine na yeye, tuongee mpaka tusikizane. Kwa hivyo hao wenzetu wa Meru tunaombea, manake sisi hata tunawahurumia. Unajua wa Meru sisi huwa tumeshikana sana na wao. Manake kwanza sisi watu tumetoka Nyeri. Manake walikuwa waungaji wakubwa sana wa serikali ya mzee Kibaki. Mm-hmm. Walikuwa waungaji mkubwa sana wa serikali ya Uhuru Kenyatta. Yani kila pahali tunapiga kura sisi na wa Meru tunapiga pamoja. Kwa hivyo mimi nawaomba kama ndugu zangu, kama wenzangu, mm-hmm. kama watu napenda sana. Manake mimi niko na a very soft spot for Merus. Tafadhali. Mm-hmm. Haya mambo mnaweza kuyatatua. Rashidi, hawa wenzetu wakiongozwa na governor wetu. Unajua governor wetu pia ni mtu tunaadmire sana, manake ukiona mtu amechaguliwa akiwa independent alijaribu sana. Lakini governor wetu wa Meru tunakuomba, kaa chini na viongozi. Kwanza huyu ukisikia kijana akiongea, ni kijana anaongea vizuri sana. Huyu anaogopa kidogo, lakini wakae chini. Wawe unafikiria waanze kufinywa. Wakae chini Rashidi, gavana awasikie, awapatie nafasi ya kutofautiana na yeye. Manake hilo nalisisitiza sana, manake wakishikana kwa amani. Hata wanapo oversight watapata kuona ya kwamba development ya yule mwananchi wa kawaida itaweza kupatikana. Power isituingie kwa vishwa. Tumepewa nafasi na Mwenyezi Mungu tuongoze. Kuna kitu umezungumza, nitakuuliza swali alafu nijibiwe na James. Baada tumeweza kuyasikia yote, tukija kwako kama kiongozi wa chache katika bunge la kaunti ya Meru, bado hizi jitihada za impeachment zitaendelea ama? Asante sana Rashid. Nataka kumpongeza huyu kiongozi Mheshimiwa Dhuku. Asante sana. Kwa sababu umeongea vizuri. Kila tunataka ni maendeleo na watu kushikana. Hii maneno impeachment itaendelea bwana Rashid. Na mpaka sasa hii kuna haisimamishwa. Kuna siwezi sema kama inaweza. Asante. Lakini tuko na endelea nayo. Tuko na MCA 63 ambao wamesign. Wameweka signature zao hapo. Ufikia sasa. Out of 69. Na pia James ameweka yake hapo. Ngoja taratibu. Unasema kwamba impeachment ina wakilishi wadi 62 ambao wametia sahihi kukubaliana na 63 out of 69. 63. Na unasema katika 63 sita peke yake ndio hawajatia sahihi, na katika hao sita. Na hata hao sita wengine walikuwa wameenda trip. Turudi kwa hili swali. Katika 63 unasema kuna signature ya James. James iko hapo. James. James anasema ukweli maneno asiogope. Ni sahihi kwa impeachment. Hey. Hebu turudi kwa James. Sasa James, mbona ukatia sahihi kwamba gavana aondolewe? Okay, asante sana bwana Rashid. Mimi ningetaka kuongea mambo na impeachment Meru. Hii si impeachment ya waheshimiwa wakilishi wodi. Hii mambo na impeachment ilianza wakati rais alikuwa lare kanisani. So James, ni ruhusu tu kwanza kwa faida mtazamaji. Umetia sahihi. Nimetia sahihi. Sahihi ya kufanyaje? Tuliangrizi zote tutie sahihi, hata wale wayatia sahihi sita wenye wanatoka walienda Arusha na kuja pia watatia sahihi. Kwamba hamjaridhika na uongozi. Zizi zote tulisema njoo kama ma chama zetu walisema tu sahihi notice. Ndio si impeachment motion, notice of motion. To impeach. Manake ni notice ya kwamba mje mzungumza kumtoa na wewe ukakubaliana na hiyo. Unajua? Yeah, unajua bana. Vile kunafanyika pale Meru, ni chama inasema musaini. Sasa kwa wakati tuliona chama ile iko na wengi yu ndio umesign, ile imefuata ya wachache imesign. Tukaambiana sisi zote hata wale tuna supporting kama na wacha pia tu sign. Na wewe uliambiwa na nani James usign? Sasa James aliambiwa na nani Rashid ndiye asign? Ulishurutishwa. Na nani? Na nani? Vile kunafanyika pale. Kusema ukweli ni chama zinaambia watu wasign, pia tuliitwa Nairobi. Nitwa Nairobi. Chama yetu PNU. Mkaambiwa pia mwelekeo wa chama yetu ni tusai. Tukakubaliana. Sasa kwa hiyo James tumekaa hapa kuanzia saa 5. Sikiza. Tukakubaliana James tumekaa kuanzia saa 5. Tumezungumza kuhusu uongozi wa Kawira Mwangaza. Yeah.
na ukasema kwamba mama anastahili kuwepo afanywe hivi, lakini mwisho wa kwisha ni kwamba wewe ni mmoja wale ambao mlitia sahihi ya mswada kutaka kumuondoa madarakani ujadiliwe. Yeah, unajua sasa tuliweka condition hizi zote. Hakuna. So, siangekataa. Yangekataa. Si mimi nilikataa BBI. Rashid niko najaribu kwanza. Niko najaribu kutoa zile sheria ba. Ujue ukiteuliwa na chama kuna ile sahihi unapiga kwa ile mkataba. Ukipoa ile nomination. Ya kwamba msimamo wa chama iwe nini ama nini lazima ufanye. Na mimi sitaki kutetea James, lakini nataka kuongea ile mambo iko hapa. Unajua sisi wote tunajifanya wazuri, lakini ni siasa iko pale ndani. Nakwambia na nilisema hivi tukianzia. Ukiitwa na chama sahihi, chama changu ya UDA, nikiambiwa lazima nitie sahihi, siwezi ongea kwa sababu nitaenda kuokoa huyu na mimi nijipate mashakani. Ngoja nikuulize swali. Au tuongee tu ukweli. Hivi sina hii ndio siasa na nilisema ile siasa. Hilo mambo iko na swali moja. Nataka jana. You cannot be vote tuongee ukweli. Hakuna mtu aweza kukushurutisha against your conscience. Mimi Jubilee ilituita. Nilikuwa nimechaguliwa na Jubilee. Ikatuambia lazima muende mpigie kura mswada wa BBI. Mimi conscience yangu manake ilikuwa imekataa. Na nilijua BBI ilikuwa inaletwa sana sana kumpiga Deputy President wakati wa William Ruto. Nilienda pale nikasema yangu ni allowed. No. Hakuna pale Jubilee. Na si mwenye alimwambia Said anamuona kwa TV sahii. Bwana Rashid. Mwenye alikwambia uzenzi anakuona kwa TV sahii. Bwana Rashid. Sasa bado anamshurutisha. Bwana Rashid. Bila kunafanyika pale Meru hata jana. Wale walienda industrial lounge ya industrial park lounge jana. Wa chama ya UDA. Walipigiwa simu jana wakaambiwa watatolewa kwa committees. Kwa nini watatolewa? Kwa sababu aliyekuwa ameambiwa asiende pia mheshimiwa hapa kwenda hiyo lounge. Na ni na ni mradi ya serikali ya Kenya kwa. Mimi nilikuja Nairobi jana. Akuenda na hiyo mradi ya serikali. Hebu James tueleze vizuri. Maanake kuna kitu kinajitokeza hapa ni kwamba katika kauli yako unasema kwamba hivi vyama vingine vimeweza kuambia wanachama wao miongoni mwao kama chama chako cha PNU, kama nimekusoma vizuri, chama cha UDA na vyama vingine kwamba vijaribu kuhakikisha kwamba vinatia sahihi. Hiyo ndio kauli ambayo umeweza kuitoa. Kama UDA vile walifanya. Bile unajua bwana Rashid, hii kitu tunaita motion impeachment. Hata ukiuliza mheshimiwa pale anasema motion unaendelea, mimi nasema usiendelee. Lakini umetia sahihi. Yeah, unajua hiyo ni kitu tofauti. Unajua kuna notice, kuna motion, vitu ni tofauti. Unajua kuna stages. Kama sisi wakati tuliketi wana PNU tulikubaliana hii stage ya kwanza ya ku notice of motion, wacha tutie sahihi, lakini kule kwingine mbele sisi hatuko hapo. Kama mimi mwenyewe nilisema hivyo ya. No, but you have signed. Haina shida. Haina shida, unajua sasa unajua na watu saba. Mheshimiwa. Unajua ukisign notice of motion umekubaliana na umekubaliana ya kwamba hiyo motion mpaka yende mwisho. Umeshiriki. Hapana, kuna stage mbili. Mheshimiwa anaelewa. Stage ya kwanza ni notice of motion. Stage ya pili ni motion yenyewe. Lakini kuna swali moja nitakuuliza James. Yeah. Kama wengi hawatapiga kura, ile notice of motion haitakuwa na nguvu. Kama wengi watatia sahihi. Exactly. Lakini kama wewe umetia sahihi, umeamaanisha kwamba wataka izungumzie. Unajua tulipiga hesabu hivi. Watu wa Jubilee, watu wa UDA pale assembly yetu wako 23. Bas wako 23. Wanaongeza independent na DP. Unaona wanafika around 48. Sasa tukaulizana hata tusiposai. We don't lazima motion itaendelea mbele. Oh, but you start so, voting. Baliana. Tukakubaliana na hiyo, kila mtu akona mawazo yake. So si msimamo wa chama. Nimekuelewa, ni kama uliona kwamba hata nisipotia sahihi itasaidia. So si msimamo wa chama yako. Kuuliza kuna dakika kama mbili za kumalizia, tutaendeleza mjadala. Lakini kuna dakika mbili za kuulizia. Umesema jana kuna watu ambao hawakuenda wakati wako launching industrial park. Amen. Nini ambacho pengine kumaliza kauli tumekukatiza kwa waeleza kile. Unajua hizo zote tuliita hiyo mkutano through the speaker. Kuna wali yetu ya assembly ya Meru. Na mimi nilienda kule. Wale hawakuenda kama chama ya kina mheshimiwa wachache hapa, wakaambia members wao wasiende. Na wale alienda wako matavani saizi. Hana, si hosti sini mzee wa chama ya mbasi. Siza, wale walikuwa napigiwa simu usiku, mpaka chairmani wangu wa budget. Njano walianza kutia shai signatures ya kumtoa chairman wa committee ya budget. Kwa nini? Watu ya UDA, kwa sababu walienda mkutano njana ya ku launch industrial park. Ni chama ni cha. Lakini mkutano wa UDA ni wa UDA. Mimi nataka kusema bwana Rashid, hiyo ni kuonyesha hakuna mtu ana sign
kwa kupenda kwake. Mheshimiwa chama Bwana Rashid, ni vizuri mheshimiwa utueleze vizuri kwa sababu tuko kwa live TV. Yeah. Chama ndio inatoa chairman ama chairpersons wa committee ama ni members wa committee kulingana na standing orders. Mulipangilio yetu wakati tulikuwa tunaunda hizi ma committees. Chama ya UDA ndio ilitoa chama na budget. Sisi kulikuwa na mpangilio na wala alikuwa na waliweka hiyo mpangilio chairman, vice chairman. Hiyo ni mpangilio ya kutoa ya kwetu sasa. Chairpersons. Yeah. Lakini sasa, lakini at the end of the day hata kwa ile committee sasa mandate inabaki kwa. Kuna swali nitaka kumalizia kwa sekunde moja. Unajua sasa UDA iko na wengi. James, nataka tuondoke maana ke mdomo, lakini nitawaandika tena na waidi. Lakini kwa swali nitakuuliza kusema jana alikuwa tuna kikao ambayo waziri anayekuja ni wa serikali. Ni wa Kenya kwanza UDA. Na unasema watu wa UDA wakaambiwa asije. Yeah. Na nani? Waliambiwa na wana viongozi wao. Hakuna mtu aliambiwa. Hata waliambiwa. James Mugathi, mwakilishi wadi Karama Meru, tukona ndugu yangu Karidhi Wambui, mwakilishi wadi Nyeri, Kiruga Thuku, mwakilishi wadi Shinga Othaya, asante sana, na pia vile vile Daktari Sai Yambogo, mwakilishi wadi Kabare, na pia vile vile kiongozi wa chache katika bunge la Meru Mwenda Ithili, asanteni kwa kuja. Najua kama tungekuwa na muda tungeyazungumza mengi, lakini huu ni mwanzo tu. Sio na wasiwasi. Mpaka saa tisa tutakuja endeleza. Mtazamaji, tunamaliza kwa sasa hivi, mjadala unaendelea. Mimi naitwa Rashid Abdalla, nitawaalika tena tuzungumze kuhusu mustakabali wa kaunti. Asante kwa kutizama.